hapa. Ni nani Cheko? Cheko. Wewe mtu wae? Ndio adwa. Niki. Mzee angeje kwa? Ni jamu. Wewe na miaka yana? Wanaindwa. Wewe wanaindwa ni? Ni itu izila bado nene mongethe ile. Leo diu. Aha. Tu bika bando beta bata. Kikumene. Aha. Meliko. Aha. Tu diu. Meliko. Tu bika kikumene. Na tweliko. Eh. We. No man direction. But in the anyway things are okay. No isona na kizongo. Eh? No azomie. Kina ki last giver. 8. 8. Mazoma ane tazima zi agezongo. Navye mwe? Umbio na mwe azoma the. Navye ndetu ya mwe agezongo weze? Mwe azoma the. Mangi. Mangi. Nijabe. Mangi nijabe. Nijabe kira mangi. Eh? Wah, this guru has all my mangi. Nijia wakira wa mangi. Ah, nabiyo ndetu wengi ya mwezo? Ndongi. Ndongi. Ah, ziyo ndo wizi ziya ngei. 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 Wizi ma ngei. Ndo ngei. Ai. Ah, nabiyo ngei ya ngei. Amazo ma mandi. Nabiyo ngei. Ah, uti weneza mwikali. Gaya kwa adime. Bye. See you. Aya.